Thank you very much. Hola. Thank you very much. Thank you very much. Hola. Thank you very much. Thank you very much. Hola. Thank you very much. Thank you very much. Hola. Thank you very much. Thank you very much. Hola. Thank you very much. Thank you very much. Hola. Thank you very much. Nani alienda kuiba guest kati ya wanawake? Nani alienda kuiba guest? Hamna hapo. Yupo? Mimi mama yenu mkubwa. Mna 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 mna. Mtu mapo hiyo? Una Sana na. Mwambie unaitwa nani? Asubiri. Mwende na ushahidi majina. Mwambie. Mimi hapa AK Mrs. Pumba. Ma. Bim kubwa. Aya. Rudi pale. Njoo. Njoo. Mwambie wewe unaitwa nani? Wambie, unaitwa nani? Mkiwa mwamishi, wambie. Yani mimi sina chifua.
Wapelekeni mtaarifa wanajeshi. Wapelekeni taarifa maskari. Wapelekeni taarifa mapolisi. Wapelekeni taarifa serikali. Waambie kama mimi ndo yule Mtanzania wa kwanza Tanzania. Kwanza Tanzania. Miliki jina King Pussy na afa na wanawake wangapi wanne wote wajawazito. Ana jina lako sasa. Ndio mnaamini wewe jina lako lina maana. Sasa. Ana jina lako lina maana. Kweli. Ah, ongea bwana. Haya kweli. Samahani kwa kuheshimiane. Samahani bwana sisi bwana. Na naomba mimi wangu ndio sio kuongea. Sasa hebu njoo kwanza tueleze huyu mwanamke mwingine ni yupi? Unataka niongeze kuniongeza mwanamke mwingine? Ah, njoo. Wewe umalizana hebu njoo tuongee kwanza hapa. Na wake zako wengine wajue. Haiwezekani. Naomba mwingine. Mwingine wewe sasa sema tatizo mzee. Usijikaushe hapa. Hebu njoo. Na mama. Njoo. Sitwa kuvuruga kwa nini na dini yetu na ruhusu mwisho tuwe wale. Haya kitu gani? Wewe na kuibadilisha sana nani? Nyumba zote hazijiona kwenye kwambia wewe. Naomba mama mnisikilize kitu kimoja. Sitakuwa na mwanamke mwingine. Naomba mnisikilize kitu kimoja. Naomba mnisikilize kitu kimoja. Na wewe. Naomba ujikaze na wewe. Ah mama. Mke wangu mimi. Ndio natafuta mwanamke uliziki wewe ndio. Naomba niseme. Nilipoenda kuwaoa nini nilipoenda nilipoanza kukuoa wewe. Sikuwa na mwanamke. Mimi nimeridhika kwa nyote wanne. Wote wajawazito. Au wageni kutoka wapi? Nani? Uchonganyishi na watu. Hajaona nyumba zote paka kaja nyumba hii. Huko kufesi wewe. Kweli? Sitaki kuwa na mwenzangu, Mr. Eti na yeye unyamaze. Mbona ulituingilia? Utaingilia vile vile kama tukubaliane wewe na wao mwisho. Sasa wao wewe kiruke. Mbona haya matumbo haya tukupeleke wapi? Nawapenda wake zangu. Na haya matumbo tupeleke wapi jamani? Jamani mpa riziki jamani mimi mwenzangu. Nawapenda wake zangu. Anapenda mimi. Asi, hamjui tu. Na plani ya nyinyi wote kuwapeleka mbinguni. Piga makofi. Ndanganyeni nyinyi. Hasa kwa mimi. Pigeni makofi. Mimi sipigina kwa mmoja. Naambia tena. Wote wajawazito. Mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, mtoto wa nne. Wote wajawazito. Na plani. Mimi siwapeleke Dubai. Siwapeleke China. Siwapeleke South Africa. Siwapeleke wapi. Mimi nawapeleka mbinguni. Naambia wapeleka wapi? Mbinguni. Umechoka. Wewe napeleka wapi? Mbinguni. Naomba mke wangu. Mwache, acha bimdogo atangulie. Tang, kapumzike ndani. Haya bodeka wewe mke. Njoo njoo njoo. Nafuata mimi. Fuata mama. Nafuata mimi, nenda huko. Wewe ndio pusi. Nakuja. Mjue ndio pusi sasa. Eh. Mke wangu. Mimi wewe na mashaka. Nimeshaelewa wake zangu. Sisi wakubwa tunawajua wale mwisho watamuja ndani. Wewe una kiraga. Huyu mwingine akija akanyagi nyumba hii. Akanyagi nyumba ile basi kwa mimi. Nenda. Mstoe nenda. Mzikeni. Sawa sawa. Mimi ni familia. Mimi mazima kwangu hii. Na wote wake zangu. Na wote wajawazito. Thank you.